kuna naibu wa rais na kuna naibu wa rais. Wale wako na naibu wa rais na sisi tuko na naibu wa rais. Sasa nataka kumwalika the incoming deputy president of the Republic of Kenya, Mama Martha Wangari Karua. Okay. Asanti, asanti. Nairobi oye! Kenya oye! Asanteni. Leo ni siku ya muhimu. Tumekuja interview ya mwisho ya hiyo kasi tumeomba kwa unyenyekevu. Sasa munipatie dakika mbili tu za utulivu niwaeleze credentials ya kinara wangu na yangu kwa hii kazi. Jambo la kwanza, muelewe ya kwamba kinara wangu Raila Amolo Odinga ni mzalendo, amepigania nchi yetu miaka yake yote. Ni mtu amepigania ukombozi wa pili na akaleta, akasaidia kuleta katiba mpya. Hiyo wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, wale wapinzani wetu walikuwa wanapinga. Tukipigania demokrasia walikuwa wanapinga. Nataka kusema ya kwamba kinara wangu wakati amepata nafasi ya kutumikia Kenya kama waziri wa mabarabara, muliona kazi yake. Wakati alitumikia Kenya kama prime minister, muliona kazi yake. Ni mtu wa kujitolea. Alisema Kibaki tosha, akasahau yeye anaweza kuwa rais, akaona Kenya iungane, akomboe Kenya kwa utawala wa kimabavu. Mimi nataka kusema hakuna mtu mwingine Kenya hii ako na qualifications za kuwa rais wa Kenya wakati huu isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Na nieleze tena. Asanti. Hello. Hello. Ile imebaki sasa, campaign tumefanya, interview tumefanya, ile imebaki ni nyinyi muidhinishe ndivyo rais wa tano Raila Amolo Odinga achukue usukani kwa nchi yetu. Analeta ukombozi wa tano, ukombozi wa kiuchumi. Mimi nawaomba kura zote kutoka nyumba zenu, familia zenu, kutoka mitaa yote, kutoka nchi yote, sababu tunazungumzia nchi yetu ya Kenya. Kura zote kwa Raila Amolo Odinga. Ningependa point ingine moja ni ya kwamba sisi kama Azimio, kazi yetu ni kuunganisha wa Kenya bila misingi ya kikabila. Kazi yetu ni kuwapatia huduma bora kwa kila sekta. Lakini tuelewane, bila kupambana na ufisadi hatuwezi tukampatia huduma. Na Kenya imo hatarini kunyongwa na makateli ya ufisadi. Na waomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nionyeshe kura ya baba. Asanteni. Halo. Kwa wamama wa Kenya, nataka kuwakumbusha
ukiniona hapa kama mgombea mwenza, ujue ya kwamba kinara wangu amepatia heshima wa mama wote. Anasema tumetosha na ndio akatualika tuwe ndani ya presidency. Wale wengine wanasema watatufikiria kesho. Wacha tufuate yule amepatia heshima kwa wamama wote. Mimi nataka kusema kinara wangu ni mtu wa heshima, ni mtu wa kufikiria wa Kenya. Tafadhali mtupatie kura zenu na bila kupoteza wakati. Nirudishe hii kwa Junet alete mtu wa kumtumbuiza. Asanteni. Asante, Deputy President. Wangapi wanasema mama ametosha kuwa naibu wa rais? Nione kwa mkono. Tuweke mkono juu.